ya kuingia katika nyumba lako. Tunakushukuru na kuinua jina lako. Asante Baba, kwa sababu tunanyenyekea ili Bwana utufunze. Baba, tunasema ni asante kwa sababu uko na mtumishi wako ambaye Jehova umembariki na hiki kipawa ambaye cha kufunza. Baba, tunasema ni asante juu yake Bwana, kwa sababu tunajua utamtumia awe msaada kwetu, hata msaada kwake, katika jina la Yesu. Asante Baba wetu. Wacha kile Bwana tunafunzwa siku ya leo juu ya Timotheo, Bwana kikawa msaada na ikasaidie kila mmoja ambaye ako katika nyumba lako, na mwingine atatukuta tukiendelea. Tunajikabidhi sisi zote mikononi mwako, wale hawajaingia na wale tuko. Bwana, tunaomba wema wako, neema yako ikawa pamoja nasi, ukatufungue masikio ya kimwili na ya kiroho tunaposhika neno lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Basi natumai wiki yako ilikuwa mzuri, na unaweza kupinduka kwa mwenzako umsalimie, umwambie karibu katika Bible study. Karibu katika Bible study. Amen. Tunataka tuwe wachangamfu, angalau tuweze kuchangia na tuweze kuwa na somo ambalo ni zuri. Unajua kusoma inakuwa saa zingine inakuwa tabori. Isipokuwa nilikuwa naona kwa shule watu wengine wanalala wakati hata mwalimu anafundisha, na wale walikuwa hawapendi sana kusikiliza mwalimu, walikuwa wanakaa viti za huko nyuma. Sasa akilala mwalimu hatajua, na akionekana mwalimu akipea attention ni kama kuna mtu analala mwenzake anamwonga hivi amke. Na isipokuwa wale ambao walikuwa genius, ambao walikuwa wanataka kukaa viti za mbele, hao watu wengine tulikuwa tunakaa na huko nyuma. Na hiyo jambo tunaitoa mpaka huko kwa shule, tunailete mpaka kwa kanisa, na tunailete katika sehemu nyingi za maisha yetu. Ukiingia kwa kanisa utakuta watu wakipenda kuja hapa kukaa mbele. Nafikiria hiyo ilitoka pia kwa shule. Utakuta tunapenda kukaa huko nyuma, kwa sababu especially masomo ni kwa yule amejitolea. Kama saa hii ukijilipia uende college, utaenda pale kiti ya mbele, kwa maana hutaki kuwaste your money. Lakini wakati tunalikuwa na wazazi wetu, hatuoni umuhimu wa hizo pesa zao, ati wanatumia pesa, wanatulipia shule, tuende tusome. Tunaona kama ni kutulazimisha mambo ambayo hayana maana sana. Kuna msemo ulikuwa unasemwa katika shule tukiwa tu vijana wadogo, ati biromokirurae. Sijui kama kwenu walikuwa wanasema hivyo, lakini mimi nilikuwa nasikia vijana wakisema hivyo. Sana sana mimi nilisomea Thika. Kuna shule inaitwa St. Patrick siko pale Ushop, wale wanajua Ushop iko wapi. Kwa hivyo mimi mzaliwa, nimekaa Thika miaka nyingi. Sasa wale walikuwa wanasema hivyo, walikuwa wanaishi area hizo za majengo. Si unajua majengo ya Thika mahali iko. Ni watoto ambao wamekuwa tu na mambo ya watu wazima tangu wakiwa watoto wadogo, kwa maana wazazi wao wengine wanapika pombe, wengine wako na vitu zingine huwezi kuelewa. So huyo mtoto anaona survival ya hao watu hata hawakusoma na wanaendelea na weko sawa.
Ndio maana walikuwa anasema masomo sio suruali, na unakuta hawana interest. Sasa na wao ni kama tulikuwa tunawasikiza sana, tulikuwa tunaona wameona mbali sana, ni wajuaji. Si unajua shule mjuaji anafuatwa na watu wengi. Ni by the grace of God utakuta haufuati mjuaji, lakini kwa shule au mahali pengine hata pakazi unasikiliza yule ambaye unasikia kama anajua au kama atakupatia tumaini. Unajua ujuaji wakati mwingine ni kama inalete hope, tumaini. Ni kama kuna kitu anatakwambia kizuri kikuwezeshe kuendelea mbele haraka. Lakini hizo shortcut zote hazisaidii katika maisha yetu. So ni vizuri wakati tunakuja katika ibada mapema, tusisikilize baridi, tusisikilize kitu chochote, bali tunakuwa programmed kwa kichwa chetu ati tunaenda ndio kweli tuweze kujifundisha kitu na tuweze kuwa katika uwepo wa Mungu wetu. So sisi sio kuogopa kukaa mbele. Na uzuri wa kanisa, hakuna mambo ya kuuliza maswali magumu. Unajua kwa shule tulikuwa tunaulizwa maswali magumu na ukishindwa unachapwa. Na sijaelewa kuchapwa inamaanisha nini. Kwa sababu ukichapwa sio kufanya ukuwe mwerevu. Kuchapwa inafanya uogope. Hata kama uko naanza unatetemeka, nikisema itakuwa wrong na nitachapwa. Unaona? Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Imekuwa kuwa friendly na mwalimu, watoto wanaingiana vizuri, wanaulizana maswali na wanaendelea. Saa zingine kuna msemo wa Kikuyu unasemaga ati werevu au uongozi oge kutogoragia, ati kujinga ndio na uongozi. So wakati ule wetu tulikuwa tunachapwa vizuri sana, ilikuwa tu ni ujinga wa wakati huo. Kama ukitaka mtoto afaulu, jaribu kumweleza, hata yeye kuna akili. Jaribu kumsimulia, jaribu kumwonyesha ukweli wa mambo na ataelewa. Lakini ikiwa saa yote kama ni bad discipline, hiyo ni kiboko, hiyo hakuna negotiation. Lakini mambo ya kumfundisha tabia ni kumweleza, na unamwambia hata sababu, na kuambia hii kwa sababu ya hii, na mtaenda pamoja na mambo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Basi tunaenda kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza iko na chapter 6. Timotheo wa pili iko na 4 chapters. Kwa hivyo sio kitabu kikubwa, kwa maana ni barua zilikuwa zimeandikwa, hazikuwa kubwa. Na Timotheo tuliona alikuwa ni kama mtoto, alikuwa mtoto wa kiroho wa Pauli. Inaonekana kuna wakati Pauli alihubiri mahali na labda Timotheo akaokoka na akawa mfuasi wa Pauli. So wakati walikuwa Ephesians, Pauli akafungua kanisa na akawacha Timotheo huko azidi kuendelea. Na tulisema kanisa ya Ephesians ni modern day Turkey kama unajua. Lakini watu wengi wanajua Turkey, especially wale wanapenda kununua maguo mazuri, sivyo? Wanajua Turkey. Wanajua zile duka zinauza nguo za Turkey, na nguo za Turkey zimeshonwa vizuri. Lakini hata China siku hizi ni kama imejua kazi. Inajua kuunda mzuri na zingine ambazo sio nzuri sana. Kwa hivyo inategemea na pesa ambayo uko nayo. Basi nitauliza ndugu wetu Eldanyaga atusomee kuanza chapter 1 verse 1
utusomee mpaka 9. Paulo, mtume wa Kristo Yesu, kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu, taraja letu, kwa Timotheo mwanangu, hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili watakaze wengine, wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na saba zisizo na ukomo, ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili, ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Amen. Asante kwa kusoma vizuri. Basi umesikia vile Paulo anaongea akiandikia Timotheo. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the commandment of God, our Savior, and the Lord Jesus Christ, our hope. Kwa hivyo Paulo kuwa mtume, it is by the commandment of God. Ili akuwe an apostle of Jesus Christ, ilikuwa commandment. Na jua hata sisi huwa tunachaguliwa, but ya Paulo ilikuwa tofauti, kwa sababu Biblia inasema it is God who commanded, go and save that person. Na tunajua tukio ile Paulo alikutana nayo wakati alikuwa anaenda Damascus. Hiyo kwa sababu sio tunaangalia, hatutashughulika na hiyo, lakini tutaangalia mambo ya Timotheo, ambayo chapter 2 inasema, to Timothy, a true son in the faith, grace, mercy and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. Imagine kama mtu anaongea juu yako, anasema you are a true son. Yaani anakuita a true son kwa sababu ya vile amekunacha. Sijui kama sisi huwa tunanacha watu ambao tunaweza kuwaita true sons and true daughters. Kwa maana Paulo alikuwa na that connection, direct connection nzuri ya between him and his son Timothy. Hakuwa mtoto wake, lakini imagine anamuita his son. Na anamwambia sasa, hii ni salamu, grace, mercy, peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. Kwa hivyo neema ya Mungu, rehema ya Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja. Hizo ni salamu sasa. Kwa hivyo ikiwa uungu umekolea ndani yako, hata ukisalimia mtu unamsalimia na maneno mazuri, maneno matamu ambayo itasuru roho yake.
amani ya Mungu, neema ya Mungu, rehema ya Mungu iwe pamoja nawe. Hiyo ni salamu. Wakati unapigia mtu simu unamwambia hayo maneno, atastuka, kwani huyu mtu ananipenda namna gani? Hizo vitu zote ananimishia in these greetings. Nimesikia vizuri. Kuna salamu ukisalimia mtu anajisikia eko special, lakini kuna ingine ukisalimia mtu anaona wewe uko na shughuli tu na mambo zako. Kuna mtu mwingine alinipigia simu na akaingia kwa story mara moja, nikamuuliza kwani hata salamu hakuna? Akaniambia ni mambo ilikuwa imenisukuma. Okay, uko mzima? Kamwambia niko mzima, alafu akaendelea. Kwa hivyo unaona kulingana na vile unasalimia mtu, it is very important. Unaweza kufanya roho yake ipande juu vizuri. Sasa kama Timotheo ameambiwa grace of God, the peace of God, the mercies of God be with you, si haya mengine yote atasikiliza. Ndio asikia huyu mtu ananitakia mambo mazuri hivi, ni kitu gani ananiambia? Kwa hivyo wakati tunafanya Bible study tunajaribu kuchagua, tuone ni kitu gani cha muhimu kiko pale katika hayo maneno ambayo tunaiangalia. Kwa hivyo usikuwe unapigia mtu simu unaingia tu kwa biashara, hata haukumsalimia, haukumwambia, ukumuuliza uko na amani kwako, kuko sawa. Mambo kama hayo si sawa. Hiyo ni kitu inatufundisha, na ukirelate namna hiyo na watu kutakuwa na tofauti, na watu watakuwa wakisema lakini fulani anakuwa mzuri. Unajua uzuri wa mtu it builds slowly. Alafu unajulikana baadaye, that man is a naturally good man. Lakini kuna mtu akikupigia simu unaiangalia, unajiuliza sasa huyu ananipigia kwa nini? Au ni mimi tunaangalia? Uko na mtu kama huyo, ukiona tu simu yake amenipigia, sasa anataka nini? Kwa sababu unajua utagobanishwa tu hata kama hakuna kitu umefanya, au atateki tofauti hata na vile unarudisha. Kaelekee kwa tale mkeni anateki tofauti tu na au akupigie simu ukose kuchukua akupigie tena, kwanza si utakula msomo. Kuna watu kama hao. Si unaweza kuwa uko msalani, uko ndani simu, ulikuwa kwa nyumba, uko ndani kwa simu, uko kwa bafu. Sasa kile wala kuelewa moyo wako aniki. Fujo. Sasa hii salamu ya Paulo kwa mtoto wake Timotheo inatufundisha kuwa watu ambao they are humble, unaanza vizuri, upole na upendo, unaonyesha mambo mazuri kwa wale ambao muna interact na wao. Alafu chapter 3 nasema, as I urged you when I went into Macedonia, remain in Ephesus, so that you may charge some that they teach no other doctrine. Kwa hivyo inaonekana katika hii kanisa ya Ephesus kulikuwa na watu wanawafundisha their own doctrine. Chapter 4 inasema, no give heed to fables, give heed to fables. Chapter 4, fables ni hadithi yako. Baba Ima inasema namna gani wakati ulisomea siku noti hiyo? Chapter 4 hapo tu ya kwanza, no give heed to fables. Wala wasiangalie hadithi na hadithi. Ati usisikize hadithi. Sasa ni Pauli anaambia Timotheo, wala usisikilize hadithi
and endless genealogies. Genealogies ni mambo ya kama kuzaliwa kwa line of Jesus, vile kutoka Adam linakuja. Unajua watu wengine wanafanya study ya Biblia na wanajipatia their facts ambayo anaweza kuja kwako na aweze kuargue na wewe. Na hawa ndio watu ambao Timotheo alikuwa anaambiwa ajiepushe na wao, ambao weko na hadithi nyingi, alafu wanalete line ya kizao, genealogies, which cause disputes rather than godly edification, which is in faith. Kwa maana injili yetu inakuwa injili rahisi, a gospel of truth and faith, a gospel of truth and faith. Hiyo tu, lakini utakuta mtu ana argue na mambo ambayo amejifundisha au amesoma, kwa maana yeye wakati amesoma Biblia alikuwa anasoma kwa lengo fulani ili aweze kuwa anabishana. Kuna mtu ambaye alijifundisha Quran, ni Mkristo, na baadaye akajifundisha Biblia, alafu anazi-evaluate zote mbili. So akiingia kwa Muislamu, ile argument itaanguka hapo, itakuwa kali. Akija kwako kama Mkristo, ile argument tena atakutolea itakuwa kali. Lakini the gospel of Christ is very simple. It is all about salvation. It is all about the faith of believing in God. It is all about righteousness. Mambo very simple. Unajua Biblia inatuambia when the Son sets you free, you become free indeed. Sasa kuwa free indeed kwangu na translate kwamba ile mizigo yote unaweza kuwa unabebeshwa yote umeiondoa. Unajua wakati niliokoka 90s, katika dhehebu tu ya PEFA, wanawake walikuwa wanajifunga vitambaa, na hiyo ilikuwa sheria ya kanisa. Mahali nilikuwa na shiriki huko town, na ni lazima afunga mpaka masikio. Sasa imagine mizigo kama hizo. Mwanamke ameumbwa in a way anaweza kujirembesha na akae maridadi. Anaweza kuweka earrings, anaweza kujipaka vitu zingine huku, na nywele yake anaweza kuweka hata ornaments za gold, za whatever. Anaweza kujirembesha mwanamke. Lakini sasa umemwambia funga kitambaa. Ni sawa, kwa Biblia hakuna shida ya mwanamke kujifunga kitambaa. Lakini kwa mwanaume Biblia inatuambia man is the head. Na kama ndio the head, astahili then kufunga kitambaa, kwa sababu yeye ndio amewekwa akuwe kichwa. Na zamani wanaume walikuwa wanajifunga vitambaa wakati wa Moses, walikuwa wanajifunga turbans. Lakini wakati Kristo amekuja na kulete injili ya kuweka watu huru, mambo zingine zimeondoka na imewachwa injili ya by faith. Ati kuabudu kwetu ni kwa roho, lakini sio kile tunakula, kile tunavaa. Hapana, just be guided by the Spirit of God juu ya mawazi yako, juu ya kile unakula, juu ya anything. Na ndio hata inatuambia ukienda mahali ambapo umealikwa na ukute ni nyama inakuliwa, usiende kuuliza maswali.
wewe kula kile umeletewa. Lakini yule amekuletea akikwambia hii imetolewa sacrifice, tumeitoa sacrifice, sasa hii sasa ndio tutakula, kwa sababu ya your conscience wewe haustahili kukula. Lakini unaambiwa usiulize kwa nini, kwa maana Kristo alitufundisha kile kinaingia kwa mwili baadaye kinatoka, hakikai huko, na hatustahili kuwa na injili ya kushindilia. Imagine kama tungekuwa tunakuja kwa hii kanisa kuwafundisha vile mtakuwa mkivaa, how much time would we be wasting ya kuwafundisha hiyo. Ati ukivaa kiatu usivae kiatu mrefu sana au fupi sana, ukivaa nguo usivae imekushika sana, baadaye ya kufundisha mambo ya Biblia. Kwa hivyo Kristo aliondoa hayo mambo faith, yani nini, righteousness by works, matendo. Mungu Kristo aliondoa wakati alikuja na akatuweka huru. Sasa sisi sio watumwa tena. Sasa hiyo nilikuwa ninasema katika verse 4, no give heed to fables, ukasema ni hadithi, and endless genealogies, vile laini ya Yesu ilikuja, which cause dispute rather than godly edification, which is in faith. Tano inasema now the purpose of the commandment is love from a pure heart, from a good conscience, and from sincere faith. Lengo la sheria za Mungu ni upendo. Lengo ya sheria za Mungu ni upendo, na upendo ambao unatoka kwa roho ambayo ni safi. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakuonyesha upendo, lakini huo upendo hautoki kwa roho. Sijui kama tunajua hiyo. Kuna mtu atakuonyesha upendo, but it is not genuine love. Itakuwa tu ni upendo ambayo iko hapa kwa uso, anakuchekesha, na akitoka na huko nje anaongea stories zingine, anakuonyesha upendo na mko pamoja. Na ndio maana Waswahili nafikiria walitoa hii proverb ambayo, au msemo ambao unasema kikulacho kinguoni mwako. Hiyo sio ya Biblia, lakini ni ya Waswahili. Na nikawasimulia hapa siku moja, nikawaambia kuna wasichana waine ambao waliamua waombee mmoja. Ni mmoja tu request, hao wengine watatu, nisaidie kuomba ndio nipate mchumba. Na wakajifunga siku 7, wakaenda mahali wakajifunga kwa milima. Baada ya siku 7 na wamerudi, msichana akapata mtu anamuuliza, na yule alimuuliza ni pasta. Na wakafanya harusi, wakaoana na wakaanza kuishi. Lakini wakati wameishi, miaka 2 imepita, hakuna mtoto. Sasa ikajulikana, sasa wakienda hospitali, wakifanywa test, wanaonekana wako sawa. Kumbe hao wengine watatu ndio walisikia uwivu, wakashikana tena, wakaenda kufunga ili wafunge huyu mmoja ambaye alipata mchumba. Na wakafunga tu siku zingine 7. Unajua Mungu hakuna maombi ambayo hasikiani. Kwa maana Biblia inasema chochote ambacho mtafunga katika ulimwengu huu, hata mbinguni kitafungwa, na kile mtafungua katika dunia hii
mkubaliane tu, mkifungue mbinguni kitafunguliwa. Lakini hatujaambiwa kile ambacho mtafunga ni kitu aina gani. Kwa hivyo ndio nasema Mungu husikia maombi, na ndio maana injili yetu ni injili ya upendo. So ukienda kuombea mtu, uombe ukiwa na upendo juu ya huyo mtu. Kuna wakati huko kanisa ya town, Mungu alitubariki sana mimi na jamii yangu, na nikawa ninanunua magari. Nikanunua ya kwanza, Bishop akafurahia sana, na huko Bishop alikuwa anasema na tuende huko tu, ndugu Mwangi amebarikiwa na gari, so tukitoka ibada tunaenda hapo tunaiombea. Ya kwanza kanisa mzima ikaenda, kaeka mikono, basi ikakuwa hivyo. Kukaa Mungu akanibariki na gari ya pastor. Wakati alikuwa hakuwa pastor, mke wangu kwambia Bishop anafurahi. Yaani Bishop alikuwa na roho, zile roho unasikia tajiri, tajiri, a rich heart with love. Kusikia atumebarikiwa tena, anafurahi zaidi kuliko vile alifurahi. Anatangaza na ndugu Mwangi alinunua gari. Kwa hivyo tukimaliza twende tukaombe. Nikaona wale wamekuja hawakuwa wengi kama ile ya kwanza. Kukaa Mungu akanibariki gari ya tatu. Ndugu Mwangi ako na gari. Unajua ni wazee wa kanisa walibaki. Ya tatu. Wazee wa kanisa walibaki. Wao ndio walikuja wakawekelea mikono. Nikasoma lesson. Huwa tunapenda wakati mtu fulani amebarikiwa na gari au kitu kingine, tunaenda hapo tunawekelea mikono. Lakini hata ukituita kando, utuambie mimi nataka tu wazee wa kanisa wakuje tu iwekelee mikono, hatutaona shida na hiyo. Kwa sababu acha nikuambie, sio watu wote wanafurahia baraka zako. So ni vizuri kukua watu ambao wanaona mbali, kwa maana unaweza kuita mtu muombe, wakati amekuja hapo anaomba, yeye anafunga baraka zako. Mungu, kwani ni huyu tu unabariki? Si hata mimi ni mtoto wako. Unabariki huyu. Hiyo ingine unastahili kumpatia, usimpatie hiyo unipatie. Sasa baraka labda ilikuwa yako. Na nimekwambia Mungu usikia maombi. Yaani the ways of God you cannot understand. Na njia zake huwezi kuelewa. Mungu anasikia maombi. Sasa mtu utaita watu kumbe hawana hii God will love. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hekima katika mambo yote ambayo tunafanya. Hiyo tulikuwa tunasoma 5. Now the purpose of the commandment is love from a pure heart, from a good conscience and from sincere faith. Kwa hivyo hata wakati tunatekeleza majukumu yetu, tuko na pure love and a good conscience from sincere faith. Good conscience from sincere faith. Sasa hiyo tukue waangalifu na hiyo sana, ili kweli Mungu aweze kutubariki kwa mambo yote ambayo tunafanya. Na tukiweka hiyo nguvu, tunaweza kuangalia Warumi 13. Romans chapter 13. Romans chapter 13. Romans chapter 13.
wote tusome Romans chapter 13 verse 8 to 10. Chapter 13 verse 8 to 10. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halifanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Amen. Unasikia maneno tajiri. Unajua kuna some scriptures ambazo tunasema they are weighted, they are full of weight. Ati owe no one anything except to love one another. Ati hii ni kumaanisha hata deni hatustahili kuwa tunakopana. Kwa maana Biblia inatuambia usikuwe na deni nyingine isipokuwa ya upendo. Au sivyo hapo inasema usikuwe na saa zingine. Hata mimi najikuta katika huo mtego. Nimekopa hapa, usifikire ni wewe tu unakopa. Hata mimi huwa nakopa. Kuna wakati mambo inasonga mtu, ukiangalia pande hii unakosa njia, ukiangalia hii ingine unaenda hata unakopa pesa za kununua matibabu za biashara. Mambo kama hayo huwezi kosa, na sisemi ni dhambi, lakini Biblia inatuhimiza hivi ati usikuwe na deni ya kitu kingine kwa mtu yoyote isipokuwa upendo. Hebu jichunguze 2:15, ujihoji uone uko na deni gapi katika maisha yako. Uko na deni gapi? Uangalie vizuri. Sasa Biblia inatuambia tuache hizo madeni, lakini haituambii ni mabaya. Lakini kama tungependa kufuata Biblia, inatuambia hizo madeni zingine tuachane nazo, tukue na deni gani? Ya upendo. Na unajua ukiwa na deni, unajua ni kwa nini Biblia inasema upendo ikae kama deni? Ni kwa sababu kama mtu amekuosa money, usahau tayote, unampigia simu, si uliniambia utanilipa mwezi huu, akikosa kukulipa, sasa mwezi umepita, sasa unasemaje? Unakosa amani. Kwa hivyo kama deni, kama upendo ni deni, ni kumaanisha nitakuwa nikipigia Mrs. Wamai, ninamuuliza uko mzima, mambo yako iko sawa? Hivyo si unaona ni kwa nini inaitwa ikae kama deni? Kwa maana deni ni kitu active. Hautakuwa ukinyamaza, utakuwa saa yote unapigia rafiki yako, kwa sababu uko na deni ya upendo. Tuko pamoja? Alafu inasema for he who loves another has fulfilled the law. Kwa hivyo kama unapenda hao wengine, umetimiza sheria. For the commandments, you shall not commit adultery, you shall not, tuko Warumi 13 mstari wa 8, lakini sasa tuko 9. For the commandments, you shall not commit adultery, you shall not murder, you shall not steal, you shall not bear false witness, you shall not covet, and if there is any other commandment, are all summed up in this saying, namely, you shall love your neighbor as yourself. Kwa hivyo Mungu anajua tunakipenda. Hiyo ni kitu normal, kujipenda. Kuna watu wakati mnatembea, mtu fulani afanye kitendo fulani, especially kwa barabara, sisi tunaendesha magari.
utasikia mtu akicomment, huyo mtu ananipenda sana. Kwa sababu ametoka na huko, ametoka late, anakuja kuwa overtake, baadaye akae in line na huko nyuma. Sio ni kujipenda? Ulichelewa na kuamka. Ukiamka saa 9 ya usiku au saa 7, ndio ukue uko na huko mbele. Lakini sasa sisi tumeamka saa 12, tuko mahali fulani, wewe umeamka saa 1, unakuja kutupita. Hiyo ni nini kama sio kujipenda? Sasa hiyo ndio inaongewa hapa. You shall love your neighbor as yourself. Kwa hivyo kwanza sisi tunajipenda, na si dunia hii tunaona watu wengine hawajipendi. Mtu mchafu haogi, kama mwingine niliona amefukua kwa kachoo ya kanjo. Sasa anasababishiwa kwa dirisha, mwagi ya maji ndoo kwa, alafu leta omo, ananyunyiziwa hivyo, sikajoo ni kadogo, alafu na brush ni hii kama hii ya jogi hii anatumia kusafisha huko, leta brush, jamaa anasafishwa. Huyo ni mtu ajipendi, na hiyo ni kitu na kunaletea mimi niliona maswali hiyo vijana wadogo kutoka shule. Jamaa akazalishwa, akatoka ameng'aa. Alikuwa na uchafu imekolea mpaka alikuwa mweusi. Tulikuwa tunafikiana anakuwa mweusi, kumbe hakuwa mweusi. Kwa mtu mchafu sana. So huyo hajipendi. Ni lazima kwanza ujipende. Ukijipenda utaweza kupenda your neighbor. Hiyo ni kitu kizuri. Ujipende. Lakini unaambiwa upende your neighbor the same unajipenda. Hiyo ni kali. Unajua tunasomana na tunapita, lakini hebu fikiria juu ya hiyo. Upende your neighbor vile unajipenda. Kwa hivyo your neighbor akija anataka pesa yako, na pesa yako umeweka utumie wewe mwenyewe, mwambie nisaidie na hii, inaonekana unastahili umpatie. Au chakula ile umepika na umekuja, anakuambia leo hakuwa na kitu ya kukula, so kama unapika imetoshea kama mahali ingine nilitembea, ukikuta tu ugali na korogwa, umechelewa, hautakula huko na hawatakupatia kitu kingine. Ati wapike chai juu yako, haki utoe mwingine, nafikiria inakuwa na kaushetani kidogo. Kwa sababu kwani kupikia mtu hata chai ni nini? Mnakula mtu akiwa hapo na weko kwa dining pale, saa ugoja wamalize kukula, na unajua kuna nini, the smell of food, na saa ingine ulikuwa na njaa. Wakimaliza sasa ndio kama ni mzee ulikuwa unataka atakuja, yes mwangu anakaa hapo, sasa mnaanza story. Sasa hiyo kuna upendo hapo kweli? Hapo hakuna upendo, hapo ni chuki. Hiyo ni chuki. Mimi nikitranslate vizuri. Wacha tuendelee. You shall love your neighbor as yourself. Huyo ni mtu anajipenda, na anajipenda anamalizia na kujipenda. Hapendi his neighbor. Lakini haijasema hatutaenda mbinguni. Hata kama hatupendi our neighbors, haijasema hatutaenda mbinguni. So it depends with us, lakini tutakuwa na maisha mazuri kama tunapendana. Wewe jifundishe kupenda watu, sio tu mpenzi wako. Fundisha kupenda hao watu wengine. Tena inasema love does no harm to a neighbor. Therefore love is the fulfillment of the law. Ati upendo ndio ya kucap up the law. Yani sheria zote zinaishia kwa upendo.
Na mimi nimeshafikiria hili jambo kabisa, kama tungekuwa tunapendana, kuna watu wangepelekana kotini. Hakuna. Kama tungekuwa tunapendana hata kwa nyumba yenyewe, hakungekuwa mambo ya kupigania makelele, una raise your voice, mwingine ana raise his or her voice. Hapana, ingekuwa tu mkidifa, mnakaa chini kwa sababu mnapendana. Ni ngumu, lakini we have to try. We have no option other than to try. Kupenda, hiyo ni kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Tumerudi sana Timotheo, First Timothy chapter 1 verse sasa tuko 6, from which some having strayed have turned aside to idle talk. Kama tukitoka njia za Mungu, tusikue na kuongea kwingi. Hiyo mimi ndio naweza naweza kutafsiri hivyo, tusikue na maongeo mengi. Desiring to be teachers of the law and understanding neither what they say nor the things which they affirm. Ati wanataka kuwa walimu wa sheria, lakini hawaelewi ni kitu gani wanasema, na hata zile vitu wanasema hawako na uhakika nazo. Kwa hivyo Timotheo alikuwa anaambiwa ajihadhari na hao watu, hao ambao wanajiinua na kujipendekeza na kuonekana kama ni watu wa maana, wanajifanya wanajua Biblia, wanajua sheria, na wamekatalia huko katika sheria za Musa. Kwa maana kumekuja a new dispensation, na niliwaambia ndio maana muujiza ya kwanza kabisa ya Yesu ilikuwa ile ya divai. Kwa maana alikuwa anataka kuonyesha sasa system ya zamani tumewachana nayo, tumeingia kwa system mpya. Kwa maana ile alitengeneza ilikuwa nzuri sana, lakini ile ya kwanza haikuwa imefika kiwango kama hii ya pili. Kwa hivyo alikuwa anataka kutuonyesha hii ambayo amekuja nayo ni nzuri sana kama tukifuatilia. Haina mizigo, haina kutesa mtu, haina kutesa mwili, na iko na tumaini. Basi 7 inasema desire, okay, hiyo tumesoma desire to be teachers. 8, but we know that the law is good if one uses it lawfully. Sheria ni nzuri ukiitumia kwa njia ambayo inastahili. Kuna Kenya siku hizi sheria haitumiki vile inastahili. Kwa maana siku hizi sheria ni pesa. Ukiwa na pesa, wewe ndio unajua utaonekana umefuata sheria. Siku hizi unajua unaweza kushika mwizi umpeleke huko ndani, na baadaye ukue wewe ndio unalaumiwa. Sijui kama tunajua hivyo. Unaweza kushika mtu, kama wakati mwingine nilipeleka msichana alikuwa amechapa mtoto wangu, nikampeleka huko polisi. Sasa wakati alifika huko, anakoroga Kiswahili na maaskari. Sasa baadaye wakati maneno imeendelea, ninaambiwa wewe mzee, tutakufungia. Na mimi nilimpeleka na amechapa mtoto. Alafu kukawa askari mwingine ni kama hakupendezwa na hiyo maneno. Akaambia msichana, wewe ndio ulipiga mtoto wa huyu mzee? Akasema ndio. Akaweka mikono kwa mfuko. Unajua alitoa sigara. Sasa huyu si unaona
huyu ndio anastahili kuingia ndani. Hapo Mungu wangu akanisaidia. Lakini Kiswahili already kilikuwa kimekorogwa na mimi ningelala ndani. Lakini Mungu alinisaidia, huyo msichana akapatikana na sigara kwa mifuko yake, hapo Mungu akaniepusha. But we know that the law is good if one uses it lawfully. Kama tunatumia sheria na njia ambayo inastahili, sheria ni nzuri. Na siku hizi ukipeleka mtu hata polisi, ujichunge usiende kuachwa huko, kwa maana siku hizi hakuna sheria ambayo inatumika. Kile kinatumika ni pesa, na mimi najua hivyo. Majaji wanakula, maprosecutor wanakula, mawakili wanakula. Kuna shamba yangu nilikuwa nashindana na mzee mwingine. Imagine mzee hana green card, lakini amenipeleka high court ati nimenyang'anya shamba yake, na yeye ni title tu eko nayo, na tunajua title zinatengenezewa hapa Nyamakima. Na court inasema huyu mzee ndio mwenye hiyo shamba. Sasa huyu ana green card. Kisijua hiyo ni kusema nini. Hata sikuitwa ni hata hiyo swali ya kuuliza kama huyu eko na green card haikuulizwa. Sasa nikasikia ninafanya appeal. Nikapitia kwa moto. Kumbe huyu mzee alikuwa anakuja mpaka kwa wakili wangu, anamhonga. Sasa umeona hiyo maneno? Anazunguka huko mpaka kwa wakili wangu. Mimi nikifikiria nipo na wakili, kumbe ameomwa kando na anapewa pesa. Sasa ikifika ni kuulizwa maswali, wakili ananyamaza, anakaa kama mtu hajui sheria. Lakini kumbe ni pesa inafanya kazi na mimi sijui. Sasa ukiamua kupeleka mtu huko, hata wewe uchanuke, otherwise utawachwa huko. Wewe ndio umempeleka, lakini wewe ndio utawachwa. Uanze sana kukuliwa na mapolisi. Sasa unajua hii kesi yako ni serious sana, ya kushtaki mtu ambaye hana makosa. Sasa wewe tutakushtaki. Sasa mapolisi wanataka wakukule. Wanajua hakuna kesi uko nayo, lakini sasa wanataka wakukule. Na hawatakuachilia. Ukiwekwa kwa hiyo sele, wakati wameshawekwa kwa sele hapa. Mnataka kusema nyote ni watu wazuri. Ninaona watu watatu. Mimi nimeshawekwa. Na mende zinapitia huko kwa kona zile kubwa ziko na nini. Na antena zile mrefu. Mende, hujui zinatoka wapi. Wakati mlango tu inafungwa, unaanza kuona mende zinazunguka huko kubwa. Zingine zinavuruka. Kwa hiyo usitamani. Ukipelekwa huko, utaongea lugha ya polisi. Utawaambia ni kweli, wacheni tumalize hii kesi. Anyway, wacha tuendelee tuisoma mpaka 10. Knowing this, that the law is not made for a righteous person, but for the lawless and insubordinate. Ati sheria haijatengenezewa yule mtu mzuri. Kuna siku moja Moi, najua wale hawakukuta Moi wanamsikiaga. Kuna siku moja Moi alisema, sasa nyinyi mnasema ati Wakristo ni 8%. Kama mungekuwa 8% Wakristo, si hata hii nchi ingekuwa mzuri sana. Hata hakungekuwa jela. Kwa sababu alikuwa anajua wale watu wabaya ni wengi sana. Na siku hizi unajua hata ni rahisi sana Mkristo aone mtu amewacha simu kwa gari, kwa kiti, na ashawisike kuiweka kwa mfuko. Akiona huyo mtu ametoka, hata shikwa, ashawisike kuweka kwa mfuko. Nani anaweza kurudisha simu ya wenyewe? Nyote sawa, hiyo ndio.
sheria ilitengenezwa kwa yule mtu muovu, lakini haikutengenezwa kwako. Kama you are a righteous person, wewe sheria haikuguzi mahali, kwa maana already wewe ndio sheria, wewe ndio unaangalia wale wanafanya maovu. The law is not made, hiyo ni 9. 1 Timothy chapter 1 verse 9. Not made for a righteous person, but for the lawless and insubordinate. Insubordinate ni mtu ambaye ni mtu rebellious, ni mtu defiant, ni mtu unruly, mtu disobedient. Ilitengenezwa kwa watu wa aina hiyo. For the ungodly and for sinners. Unasikia, sheria imetengenezwa for the ungodly and for sinners. For the unholy and profane. For murderers of fathers and murderers of mothers. And for manslayers. Manslayers ni watu wanaweza kuua mtu. 10 na inasema for fornicators. Fornicators ni wale vijana ambao wanafanya ngono na hawajaoana, au ndio fornicators. Kwa hivyo wewe kijana ujiepushe kufanya fornication, kwa maana sheria imetengenezwa juu yako. For sodomites, wale wanaume wanafanya ngono kwa njia ambayo haistahili, wanatumia the wrong part of the body. For kidnappers, wale wanateka watu nyara, wanaitisha ransom. For liars, hao ni waongo. For perjurers, committing the crime of perjury by deliberately lying after swearing an oath. Perjurers ni wale watu ambao hata akiwa amechukua Biblia kotini anaendelea tu kuongea uongo. Huyo ndio perjurer. Sheria imetengenezwa juu ya watu kama hao. And if there is any other thing that is contrary to sound doctrine. Tutafikisha masomo yetu hapo chapter verse 10. Tutaendelea kutoka hapo verse 11. Bible study naona haiendagi haraka, nilikuwa nafikiria nitamaliza chapter 1, lakini vizuri nimefikisha chapter verse 10 na hiyo nyingine tutaendelea. Kwa hivyo tumewacha kwamba the law was made for fornicators, for sodomites, for kidnappers, for liars, for perjurers, and if there is any other thing that is contrary to sound doctrine. Kwa hivyo kama kuna jambo lingine ambalo halipelekani na sheria zile zinastahili, basi sheria iliundwa kwa watu kama hao. Kwa hivyo ni juu yetu tujichunguze, kama vile Paulo aliandikia Timotheo na kumwambia ajichunge kutokana na mambo kama hayo. Ukijichunga kutokana kwa mambo kama hayo, wewe ndio Mkristo halisi, mtu ambaye yuko na upendo, na mtu ambaye akiomba maombi anaomba genuine prayers, kwa maana yuko na upendo. Kwa hivyo ninaandika yule anatuongoza katika ibada aweze kuja ndio tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mmoja, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Mkaribishe katika ibada ya siku ya leo, ibada ambayo imejawa na baraka za Bwana. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, tutafurahia na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninawakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo. Jihisi ukiwa katika nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye amekufanya wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaimba namna hii. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Humble yourself
before the Lord. He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu kunyenyekea mbele za Bwana na yeye tu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuone neno litakalo tuongoza siku ya leo, in the book of 1 Corinthians chapter 10 and verse 12. Neno ambalo litatuongoza siku ya leo ambalo linasema kwamba 1 Corinthians chapter 10 and verse 12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaweza kufikiria kwamba tumesimama vizuri sana hasa katika wokovu, lakini Biblia inatuambia namna hii ya kwamba yeye anayejidhania kuwa amesimama ajishunge sana, ajiangalie, kwa sababu anaweza anguka. Bwana asifiwe sana. Hapo chini inaongea kuhusu majaribu. Majaribu inakuja hasa kwa wale watu ambao wameokoka, kwa wale ambao hawajaokoka, yote inakuja. Na wakati inakukutia, Mungu naye anasema ya kwamba Mungu hawezi kukuletea jaribu ambao huwezi kustahimili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata majaribu kama itakuja, bado Mungu atakusaidia na atakuwezesha, kwa sababu lile jaribu ni amekuletea na hawezi kukupea wewe tu ambao umeokoka. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaanguka katika majaribu ni wale ambao hawajaokoka, lakini mtu ambaye ameokoka, jaribu hata likikuja huwezi ukaanguka. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu ataweza kukusahimili katika hiyo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule mtu ambaye anafikiria kwamba amesimama vizuri, ajiangalie. Tumeambiwa vizuri sana, mtu ajiangalie asije akaanguka. Haleluya. Kwa hivyo ujihisi ndani ya moyo wako, wakati unamtumikia Mungu, na majaribu itakuja, lakini Mungu atakusaidia na atakuwezesha. Ile jaribu lolote ambalo linakupata, jua utaweza kustahimili, kwa sababu ni Mungu amelileta, na hilo jaribu utaweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Washeni tuombe ili tukaweze kumwabudu Bwana na kumtukuza Bwana siku ya leo. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya vile unatupenda, asante kwa sababu ya wema wako, mfano wa ajabu. Tunakutukuza, tunakuinua tukisema wewe wastahili, hakuna aliye kama Bwana wetu wa mbinguni. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo Jehova, ambao tumekusanyika mahali hapa mfano wa ajabu, ili kuliabudu na kulitukuza jina lako, mfano wa ajabu. Tunaandika Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze katika kila jambo. Tunaomba nguvu zako Bwana ziwe pamoja nasi. Tukiomba Bwana baraka zako ziwe pamoja nasi, mfano wa ajabu. Tunaomba Bwana yeyote atakayeingia katika ule mlango akiwa mmoja, mfano wa ajabu, akapokee ponyaji unaotoka kwako, mfano wa ajabu. Watakaoingia wakiwa na shida mbalimbali, mfano wa ajabu, wakakutane na shida zao, mfano wa ajabu, ni kwa sababu naweza. Tuomba baraka zako, ibada yote mfano wa ajabu kazawe, na Roho wako Mtakatifu atuongoze, mfano wa ajabu, kwa kila jambo, ni kwa sababu naweza. Wewe Bwana Jehova, mfano wa ajabu, chochote atakachotenda katika ibada ya siku ya leo tukakabidhi mikononi mwako, utuongoze mfalme mwema, ni kwa sababu unaweza. Pokea sifa na shukrani, mfano wa ajabu, ni kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuseme big amen. Amen. Nataka nialike praise and worship wakuje watuongoze katika kipindi cha kumwabudu na kumtukuza Bwana siku ya leo. Naamini tutabarikiwa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God is good and all the time, and that is his nature. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni siku njema, siku ambayo Mungu wetu ametubariki nayo. Basi tuko na sababu njema ya kushukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Kabla tuabudu, ningewaomba wengi wale ambao tuko kwenye viti za nyuma, tunaweza karibia hizi viti za mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Kama kuna kiti mbele yako unaweza songea to feel ili ambao watakuja wamechelewa wataoccupy hizo viti ziko hapo nyuma. Praise God. Amen. Hawa ni watu wanatii. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Jambo lingine ningeomba tusimame kwa miguu yetu. Asubuhi ya leo Mungu ametubariki, ametupenda, ametupea siku hii. Bwana Yesu apewe sifa. So unaweza kosa maneno mingi ya kusema, lakini asante kwa Bwana ni kitu ambacho kinamaanisha mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. And so kabla ya kuimba wimbo wowote, ningependa tu tumwambie Bwana ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mungu chako, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ninakushukuru. Useme Bwana ni asante. Ni asante kwa uzima. Ni asante kwa afya njema. Ni asante kwa siku hii. Ninajua kuna wengi wametamani kuiona Bwana, lakini mimi umenijalia upendo wako, umenijalia rehema zako nikaiona siku ya leo. Bwana ni asante. Lord, I thank you. Niwega ngai nĩtondũ wĩ mwega. Niwega nĩkũndathima kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesu nĩ wega. Nĩndagũcokeria ngatho nĩtondũ wĩ mwega. Asante mfalme wangu. Asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante Yesu Bwana kwa baraka ya siku ya leo. Asante kwa baraka ya hata ya kuhifadhi mwili wangu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Yesu. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za mioyo ya watu wako Bwana. Tunakuinua tunasema wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa na kuabudiwa kwa maana wewe ni mkuu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Tunakutambua Bwana. Tunakutambua. Asubuhi ya leo tunatambua uwepo wako. Asubuhi ya leo tunatambua ukuu wako. Asubuhi ya leo tunakutambua tukisema wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu uliyetubeba. Wewe ni Mungu uliyetujalia siku ya leo. Wewe ni Mungu uliyetujalia na afya njema. Wewe ni Mungu uliyetujalia na kila mema ambao tunaweza kuona na kusema kwa ukweli, Mungu umekuwa pamoja nasi. Pokea sifa Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna
kulinganishwa na wewe, hakuna awezaye kulinganishwa na wewe, maana nguvu zako ni za uhakika. Unapotembelea watu wako Bwana, unatenda mambo ya ajabu, unakuja katika hali zao Bwana, na unafanya njia pasipo na njia. Walio wagonjwa Bwana unawaponya Bwana, waliofika mwisho unawapa tumaini, kwa maana wewe ndiye Mungu mkuu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Tumekuja asubuhi ya leo, tumekupaza ibada za mioyo yetu. Ndiyo Bwana, tunasema hakuna kama wewe Yesu, maana tumekujua, tumejua kazi zako unazozifanyia watu wako, ni kufanya njia pasipo njia, ni kurejesha tumaini ambapo hakuna tumaini, kwa maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa mfalme, pokea sifa mfalme wetu, pokea sifa baba yetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Tunajua ya kwamba fadhili zako zitatufuata, wema wako uko juu yetu, rehema zako zitazidi kusema juu yetu, kwa maana unatupenda baba yetu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa